Tusome jambo ry'Imana. Tusome neno la Mungu. Tumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana. Njili njema kama livyoandikwa na Yohana. Ibice bitanu. Sura tano. Murongo wa mbere ndageza ku murongo w'icyenda. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa tisa. Yohana ubutumwa bwiza. Yohana njili. Bice bitanu murongo wa mbere ndasoza murongo w'icyenda. Sura tano mstari wa kwanza mpaka mstari wa tisa. Hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda. Nuko Yesu aja i Yerusalemu. Kandi i Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu ruheburayo cyitwa Betesida. Cyariho amabaraza atanu. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse bari bategereje ko amazi yihinduriza, kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga aja muri icyo kidendezi agahinduriza amazi. Nuko umuntu wese wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ariyo yose. Hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka mirongo itatu n'umunani. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati, mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati, databuja, simfite umuntu unjugunya mu kidendezi iyo amazi yihindurije kiza undi antanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati, zuka wikorere uburiri bwawe ugende. Muri ako kanya uwo muntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Ubwo hari ku munsi w'isabato. Amen. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethsaida, nayo ina matao matano. Ndani hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopoza wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibu maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibiwa akapona ugonjwa wote uliompata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye alijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibulika, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni sabato siku hiyo. Amen. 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 Yesu ashimwe. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Katubanze tubashimire mbere yuko tuganira. Acha mbele tuwashukuru mbele ya kuzungumza. Shimire itorero muri rusange n'abayobozi b'itorero. Tashukuru kanisa pamoja na viongozi wa kanisa. Mwanya kutupa muda. Kwage tuvugana na Reverend Eric gihe kirekire. Tuliongea muda mrefu na Reverend Eric. Ariko mwanya wari uyu nkuko yabivuze wavuze. Lakini muda ilikuwa ni huyu kama vile Reverend amesema. Karimwe yagiye ambira nse kucumwe rufite izindi gahunda. Nakumbuka kuna siku aliniambia ilikuwa ni Sunday, nilikuwa na program zingine. Ariko Imana n'uyu munsi yari yaragenye. Lakini Mungu ni siku hii alikuwa ameandaa. Kindi kintu cha kabiri mvuga. Nelo la pili nitaongea. Shukuri na gizinyota cyane kugera muri ritorero na ntararigeramo. Nilikuwa na shauku ya kufika kanisani hapa, nilikuwa bado sijafika. Uyu murimo batarautangira twakundaga kubona na umoja muri Harvest. Huduma hii bado kwanza tulikuwa tunaonania umoja Harvest.
ariko ngagenda ngira matsiko nkavuga nti icyampa ngo nzageraho batangiye ndebe uko hameze lakini nilikuwa na shahuku ili nione mahali mmeanza mahali mmefikia ariko nanejejwe n'ibintu byinshi ndabasha kubara ngombe kibimaze lakini nimefurahishwa na mambo mengi siwezi hesabu ariko muri bike nabonye mbashima lakini kwa machache ambayo nimeona nitawashukuru muratuje nyinyi mmenyenyekea mubyukuri nitorero rituje ni kanisa ambalo lina unyenyekevu makanisa nabonye nagezemo makanisa ambayo nimetembelea makanisa nimefika hata yangu yenye naishi ndani haina unyenyekevu kama hapa mubyukuri muratuje kwa uhaki nyinyi mnanyenyekea mko smart mufita masomo nyinyi mna masomo mmepewa masomo neno la pili lingine linemfurahisha na abana ni watoto za hantu imeniguza mahali ahantu habiri mahali pawili aha mbere mahali pa kwanza ni guri ya mwanya mwashizeho kusengera abana ni mda hule mmeweka wa kuombea watoto uvanke ibaruguru muri sepake kugeza ngezino tangu niwe uko juu kwetu katika sepake mpaka huko ndabona uyu murongo sijaona mpangilio huu ariko nasanze kandi mu mirongo makanisa yose yibagi wariwo lakini nimekuta mstari ambao makanisa amesahau ni huyu kuko gusabira abana kwa sababu kuongea watoto ni nzuri kundi tukishekera na bai pastor kubzara rangi mimi nimekuwa pastor imeisha ariko pastor uzaba mwiza kuruta gakora ibyo ntakoze no lakini pastor mwenye atakuja mzuri ni huyu ambaye ameombewa hapa rero kushira ho mwanya kubasengera byamfashije cyane kwa kuweka muda wa kuombea imenisaidia sana none baba na bari imbaro duhungu tubiri nabonye imbere duhe turirimba na kuna vijana wawili wameimba watoto wa kihi dufite ubushizi bw'amanga bwose nikaona wako na ujasiri wote kuri igituma abazungu baza bagera ku bintu bikomeye vile wazungu wanafika kwa mambo makuru kuri abaza batangira guha abantu bubasha ni vile wanaanza kupa watoto uwezo bari abana ni bato nta ukundu bariko basana bari bonyini iriya mu bibira nta muntu bari kumwe walikuwa kama wako peke yao uko kwa sababu umurezi niyo haurera umwana mu rugo kwa sababu ya malezi ambayo unampa mtoto nyumbani ukereka kwa ari gitangaza umuha gukora nibwo umwana aza komera ukimpa kutumika ukimwonyesha yeye ni wa ajabu mtoto huwa anaimarika ariko ugenda umufinyiza yavuga ngo nguzuvuga nabi lakini ukimkalia ukimwambia wewe unasema vibaya yakori kindu ndumu ankuraje akifanya kitu usimu pengovu umwana kuvuga imbere y'abantu afite imyaka 25 mtoto huwa anaanza kuongea mbele ya watu akiwa na miaka 25 na miaka 10 ngo abarafubize ntacho yokora hivyo kuna baki miaka 10 ili ashindwe kufanya ariko mwareza abana neza byanshimishe lakini mmelea watoto vizuri imenisaidia sana ibaho umugisha Mungu awabariki abayobozi bitorero n'ababyeyi viongozi wa kanisa pamoja na wazazi imana izabyohera umugisha Mungu awabariki kwa haya irindi jambo nanone ingine neno limenifurahisha tena simbabwira ngo naje ngo kubabwiriza ngo mukizwe mwarakishijwe sijakuja kuwahubiria ili muokoke mmeokoke abakecuru bangana kuriya bamwe bamenye imana ntaratekerezwa ndagira ngo data na mama bataraba bo gushakana wakongwe ambao wako hapa wamemjua Mungu bado mama na baba hawajaoana kubazi Yesu cyane kuna vile wanamjua Yesu sana ntabyinshi noza kubabwira byo gukizwa no kugira gute sina mengi ya kuambia muko ariko bibiliya ngo ni muhura gusanga muza muganira Yesu lakini bibiliya inasema mkikutana tumongee Yesu naraje gusanga tuganire Yesu nilikuja ili tuongee Yesu imana ishimwe cyane amen kandi nicyo kiganiro cyonyine cemewe mu materani na hiyo ndio maongezi yanaruhusiwa katika kanisa jambo kenshi y'umuntu agiye kubwiriza cyangwa yahabwiriza mtu akihubiria ama akitaka kuhubiria hari abaza bafata ijambo akarihereza kuri mugenzi wakavuga ati ijambo ryavuzwe batiri ni ryuyu kuna vile mtu huwa anapeleka neno kwa mwingine neno ambalo limesemwa ni la huyu karimwe twagiriye haruguru mu kanono mwese murahazi ngira ngo nta utahazi muri Kongo nakumbuka uko kwetu Kongo tulienda mahali bila nashoboka kwa hano hari abanyakanono kuna inawezekana kuna wale wa huko hari kumwe na revera ngarukiye hano na ndutira tuja mwivuga butumwiriye haruguru tuvuye Uvira tulikuwa tumetokea Uvira tukielekea uko juu kwetu milimani ngo abe ku cyumweru mu gitondo tukakesha mpaka Sunday ya subuhi azu mukobwa umwe ari namwe ne wacu yari umugoro kukakuja msana mmoja alikuwa ni ndugu yangu yeme mwabwirije mwakoze gitangaza akasema mmehubiri sana ariko ya magambo yose yose mwavuze kuva kuri kuva wa munsi mushikana gatanu kugeza ninjo lakini maneno hayo yote mmeongea tangu Friday mpaka leo bati ni mabukwe gusa mwavuze lakini mmeongea mama mukwe tu hamjaongelea mtu mwingine ibintu byose murabisambura nemeye ku imana yabatumye mumesema mambo yote yake yote mkayaweka hadharani aragenda akaenda
Ariko si ijambo ry'Imana, si ku ijambo ry'Imana riza rikora. Lakini neno la Mungu halitumiki hivyo. Aragenda. Akaenda. Uhaje ngo mu saa 3 tubone uni mukecuru na warashitse. Masaa 3 mkongwe mwingine akafika. Aradushimira cha. Akatufurahi sana. Aratubira ariko mwabayumbe. Akasema nyinyi waombezi. Bati ama kuva mwagera hano na gatana magambo mwavuze yose. Vile mumeanze hapa Friday maneno yote mmesema. Kasana wanje mukuru muramuvuga muramuvuga muramuma. Mmesema mtoto yangu mkubwa mpaka mkamsema wote mkamaliza. Ngwasoke ngaruke rangu ratuyugani nyirabukwe wa mukuru. Alipotoka akasema huyu ni mama mkwe wa yule mwenye ametuambia. Ijambo hiyo livuzwe. Neno la Mungu likiongelewa. Ni isubizo chawe bwite. Ni jibu lako kibinafsi. Kitanagera no kubana bawe ngo nugera mu rugo ngubwira abana ngo bana ngo ntimwumvise ko ari mwe bari ko babwira ya makosa bazaho gukorera hata gusa hata watoto wako haiwezi gusa hata watoto wako kwa nyumba sana mkishije jambo rimwe ryo mu butumwa bwiza imenikumbusha neno la Mungu moja Yesu, katika injili Yesu aza kuisi Yesu alipofika ulimwenguni yaje azikwa zafa alijua atafariki ariko arabitinya bimutera ubwoba ku rwego rwo hejuru lakini akaogopa akaufia sana niba turi kumwe tuzamurimana kama tuko pamoja mpendwa na utukufu ngo akabyigishiriza mu migani alikuwa naye ubiria kwa midhari akabivuga mu migani akabivuga mu migani akabivuga mu migani anaongelea katika midhari anaongelea katika midhari alikuwa agenda bisatira ngo akagenda biserutsamo gato lakini alikuwa anatokelezea kidogo kidogo akiongea alikuwa analeta kidogo kidogo akiingiza kwa watu no ngo bageraho bagiye guhura n'urupfu neza walipofika mahali atakutana na kifo vizuri akayazirisha akasema hadharani arabimenagura arabivuga ko bizaza akasema kama vile ilivyo ari kumunsu geze nyirizina wo guhura narwo lakini siku ilipofika ya kukutana na kifo hiyo uoga ukamkujia akasema acha nitoke ndani ya haya lakini kitu ambacho kimekuwa tangu dunia alikuwa kwa umati wa watu akapiga magoti akaomba akasema ee baba ngo ubahirize izina ryawe uliheshimishe jina langu abaraho ngo muva kwijwi rimeni kirere riragisatura neza wale walikuwa hapo wakasikia sauti imevunja ninafuta ngo ndaryubahirije neno hilo likasema nitaiheshimisha ndio zaryubahisha tena nitaliheshimisha ngo barahwera barara babose wote wakadhirai kuri niko bibilia zivuga hapo ndipo bibilia inasema barabitswe n'imibisi barahwera kuna wale wamedhirai ngo bahaye bahembuka ngo bamwe bakavuga batesene izi ni nkubaze kubisa kama vile walikuwa narudisha fahamu wanauliza kwani ni radi zinapiga hapo ndipo neno la Mungu linasema wengine wakasema si radi ni malaika wa Mungu akasema ni malaika wa Mungu amgena Yesu anawaambia mchafuze chafuze Yesu akaambia yale ameongea ameongea tena mumelisikiza lakini sauti ambayo limesema hajasema kwa kwa nataka kusema neno la Mungu ambalo litasema sema ni yangu mama wala baba ambayo umekaa naye usifikirie ni yake neno la Mungu ni jibu lake tumpe Bwana haleluya haleluya amagambo nganira maneno ambayo nitaongelea ni haya nimesoma na mnayajua hata nye nyimbo zimekuja zikasema miaka 30 ilipoicha Imana ishimwe cyane. Amen. Ndaganira intege nke zitanu zikidendeza iki Bethesda. Nitaongea uzaifu tanu wa kisima cha Bethesda. Umwanya nutanagera yewe nogeza nijana kuko ni kinyantege nke gusa ariko nateguye. Mda ikifika hata nimeandaa tu tano. Ni mara ndababwira ni mbaraga zitanu za Yesu. Na nitawaambia nguvu tano za Yesu. Imana ishimwe cyane. Amen. Ibindi bintu byose kuminzani mengine mambo yote kwa mzani bikwiye kumanuka ni lazima shuke ariko wa Yesu gashibuka lakini wa Yesu inapanda Imana ishimwe cyane amen ubi bintu bagiye babihindura ukundi ariko ikintu kimwe dukuye kuganira gusa ni Yesu kuva kuwa mbere kugeza mambo mengi wameyabadilisha lakini neno ambalo tunaweza kuongelea tu ni Yesu peke yake ndio kuvugira ijambo kwa sababu wale ambao wameshindwa kusema neno hili kuna mtu ambayo amefika kwangu kuhubiria ndio maana nimesukumwa na neno hili aratubwiriza tubwiriza inkuru zikidendeza akatuhubiria habari ya Bethesda kwa mare ahamagara abantu bo mugoroba
Alafu akaita jioni hiyo watu. Akasaba kugira ngo nibase ngo mukidendeze ngo cishindure. Akaambia kujeni kwa kisima kimejipindua. Ndarakara mwa bakechuru. Nikakasirika wako. Uyu mugabo. Nikayongea uyu baba. Umuntu yohamagarira abantu kidendeze ngo kwa Imana. Mtu anaweza itia watu birika. Nicho yazamuye uwo munsi bari cavuga ko ari cyiza cihindurije cyakishije abantu bese. Hayo ndiye ameongelea vizuri akasema ni nzuri imejipindua ikaponya watu wengi. Mubo cyakishije haruzi zina rye. Lakini kwa yule imepona unajua jina lake. Unamuzi pastor? Unamjua pastor? Kuna yule unamjua reverend? Ariko kiza ariko Yesu wetu zatubona byibura numwe yakishije. Lakini Yesu tunaona kuna wengi amewapona. Amazi arihindurizaga ngo abantu bagakira. Lakini maji mabadilika na watu wanapona. Nashakishi nagerageje gushakisha mu byumiri ya hose ntazi na ry'umuntu numwe nigeze mbona wakize. Nilijaribu kutafuta jina la mtu ambaye umeponea hapo sijamuona. Simpakanya ko kitaba kishije. Sijasema haijawaponya. Ariko umuntu yogira imyaka 38 ugira. Lakini mtu anaweza maliza miaka 38 akiwa hapo. Ntumukize. Na usimponye. Kuvamvutse kugeza umu miaka 30. Vile nimezaliwa mpaka leo mimi nina miaka 30. Kibazo nagize Biblia izivuga ngo bamuzanya kiri umwana. Biblia inasema wamemleta bado alikuwa mtoto. Determine ngo ivuge ngo indwara yarafite ni icyaha. Haijasema ugonjwa alikuwa nayo. Yarafite miaka 30. Lakini anasema alikuwa na miaka 38. Koko munuvika idendezi hari uwo ruhagishima mwabakecuru umwe. Kuna vile unaweza shukuru birika hiyo. Ngahe bakecuru. Mwogishima. Unaweza ishukuru. Imani shimwe cyane. Amen. Ariko Yesu ngo hageze. Lakini Yesu alipofika. Tuzamuri Imani tubahire. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Iyi nkuru yose irya nasomye kuri ingano. Habari hii ambayo nimesoma vile ilivyo. Kuri harimo ibintu. Biblia abantu bazabasoma abantu bize. Biblia watu ambao wamesoma wanasoma. Hari ibintu bimwe bakize muri Biblia ariko bidafite akamaro. Bimeze gusanga ko guhuza ibindi. Kuna vile wameweka maneno ya kuunganisha mengine maneno. Mwanditsi Yohana wanditsi iki gitabo yaterana yaraduteranije cyangwa yateranije Yesu n'ikidendezi. Ngaho yashize deba hagati. Ngo guhanganisha. Yesu Yesu uyu mwandishi ameweka debat pamoja na Yesu pamoja na birika hili. Bivuga magambo atatu gusa ya makuru yose nasomye cyage natangiriye nuri ya mukobwa birya byose yasomye birya kuviri. Inasema maneno matatu kwa hizi habari yote tumesema. Bivuga gusikidendezi. Inasema tubirika. Nicho dukuye kwigica kabiri ni Yesu. Ya pili ni Yesu. Icha gatatu nakarongo kaje nyuma gusango hari ku isabato. Ya tatu nikamsari kamesema ilikuwa ni siku ya sabato. Uko ni ibintu ni ibintu bitatu gusa. Ni maneno matatu tu. Ngo hafi ni rembo ry'intaba hari umuntu utagisobanuka. Sema ni karibu ya la lango la kondoo kuna wengi wanajua. Ngo hari umuntu utazi ntama. Si nyote mnamjua kondoo. Ngo hafi ni rembo ry'intaba. Ukicho ndacho. Eti ilikuwa karibu na lango la kondoo. Kuvuga ngo hari amabaraza amabara iri ni ibaraza ndagira. Kusema kulikuwa majumba matano. Avugwa yari amazu y'abarwayi yari amacumbi nkari amazu ya Kenya. Ilikuwa ni ma nyumba ya wagonjwa. Yerusalemu ni Yerusalemu nyine niko tuvuga ngo ni mu minembo. Yerusalemu ni Yerusalemu ni kama vile tunaweza sema huko juu. Alikuwa ho ruzingi. Lakini mahali Biblia inasema kukidendezi. Ni katika birika hili. Chakishisha abantu benshi. Ambayo imeponya watu wengi. Na Yesu akishisha umuntu. Na Yesu ambaye ameponya mtu mmoja. Alikuwa amukiza ku sabato. Lakini akamponya nilikuwa ni siku ya sabato. Likamletea shida. Bene data mwabasore. Wandugu vijana. Iyo wakoraga ikintu ku sabato. Ingekuwa wewe ufanye kitu sabato. Mafarisayo na masadukayo na waandishi. Wabagugizi kibazo ulikuwa unapatana na shida kubwa. Yesu rero icho nicho gituma uvuze ngo sabato kwiye kuganirwa. Ndio maana tumesema sabato ni lazima iongelewe. Biblia ivuga ngo niwe sabato, Yesu niwe sabato. Na Biblia inasema Yesu ndiye sabato kuu. Uwo munsi bamwatatse baramwira batese ukijira umu. Kwa sababu siku hiyo wamemvamia wakasema wewe unamponya mtu kwa sabato aje. Ngira ngo sogokuruza wanyu Ibrahimu ngo yifuje ngo kubona umunsi waje. Akawajibu akawaambia babu wenu Ibrahim alitamani kuona siku yangu. Alipoiona akafurahi. Lakini alipokuwa mimi nilikuwepo. Kwani nyinyi ndio mmemuumba siku ama mimi ndio nimeumba siku? Huyu Yohana. Huyu Yohana. Ababa Yohana watano muri Biblia. Kuna wa Yohana watano katika Biblia. Yavuga uyu wengine. Nitasema huyu moja. Uyu niwe wanditse ibitabo byinshi muntu. Mwayanditse ibitabo byinshi. Huyu ndiye ameandika vitabo vingi katika mitume. Kuri ya bila bitabo byinshi muzamubona ko ari zine.
Vitabu hivyo inne mnaviona vya injili. Ijambo mvugo mtu wasomya arabzumva. Neno ambalo linasema mtu mwenye anasoma atasikia. Usugira ngomwe yagi yakopororera ku. Huu nadhani mtu alikopi kwa mtu mwingine. Matayo yamaze kuandika Mariko arabikoporora. Matayo aliandika Mariko akaandika. Warangize Luka arakoporora. Nyuma Luka akaandika. Warangize Yohana arakoporora. Nyuma Yohana akaandika. Ariko bose kuri abanditse kuntu gutari ari nabateologe bakigiza igitabo kimwe baravuga bati ibi bintu byo gufa kuturundira cyo bakigira igitabo kimwe. Kuna wale wameichukua wakaifanya kitabu kimoja. Lakini vile ni nne ni tofauti. Yohana Matayo yanditse Yesu ndavuga koko kamwe usa. Yesu ndahantu yigeza huruka muri Afrika. Matayo aliandika Yesu na Yesu hajafika Afrika. Muzasome bisekuruza byiwe byose. Mukiona mukisoma mababu yake wote. Umuyuda. Ni Myahudi ni Myahudi tu. Nukuvuga ngo twarataka ikuri Yesu. Nikusema sisi katika kidhao cha Yesu tumepotea. Mariko niwe wanditse mbere yiwe nawe niko yanditse bombi nuko bagise. Mariko ni ameandika mbele yake na yeye hivyo hivyo aliandika hivyo. Luka je kuandika Luka yari umunyamahanga mubanditsi bose ba Biblia yaruka niwe umunyamahanga. Lakini Luka yeye alikuwa ni mtu wa mataifa na yeye ndiye mwandishi aliandika katika injili. Haraho nasomye biravuga ngo bicaranye na nyina wa Yesu ngo yagiye kubaza Maria ngo ngaha. Kuna mahali ni nimesoma alikaa pamoja na mama wa Yesu akamuuliza. Akamuuliza niambie vile ulijihisi siku ya kwanza ulipopatana na mimba hiyo. Mambo ya Yesu unayajua vipi niambie? Imeanza vipi, umekutana na malaika vipi? Alikuwa akiandika. Alipotoka aliandika Yesu nawe. Akaandika naye Yesu. Alikuwa mugira umunyamahanga. Lakini akamuweka katika mataifa. Akasema Murudi ariko kandi harimo na barahaba, maraya rahaba na barusi. Akasema Yesu ni Myuda lakini kuna mataifa kinarusi na rahaba. Afata Yesu amugira wacha mugira. Akachukua Yesu akamfanya wetu wa mataifa. Wacha ni wa Wayahudi. Wetu ni wa Wayahudi. Alikicho kundi la Yohana. Lakini kitu ambacho nampendea Yohana. Akasema mbele na kulikuwa neno. Aramanuka ngoje kwikaravuga ngo jambo oya hindutse umuntu pwe. Akasema neno huyo alimgeuka mtu. Haleluya. Haleluya. Bivuga ngo ni umuntu gusa mureke ibindi byo kuvuga ngo nuyu yaziye umuntu wese. Aka ni kusema ni mtu amekujia kila mtu yoyote. Agaragaza itangaza birindwa Matayo kigeza bona. Na akasirisha ajabu tano ambayo yeye hajaona. Mariko atabonye na Luka. Mariko hajaona pamoja na Luka. Bahuriye kugitangaza kimwe gusacho mu kwebwe Kana ya Galilaya. Wamekutania kwa ajabu moja tu ya Kana ya Galilaya. Atuzanira rere iki kiganiro tugiye kuganira. Lakini akatuletea hapa ambacho tunataka kuongelea. Imani shimwe cyane. Amen. Ikintu yagaragaje gikomeye giteye ubwoba. Kitu ambacho amezirisha ya ajabu na ya kofia. Nuko yahinduye jambo imana. Ni kwa sababu amegeuza neno kuwa Mungu. Abari ubona ni imana. Akawa Mungu. Kandi koko ni imana. Na ni hivyo hivyo ni Mungu. Niba turi kumwe nimuvuge ngo amen. Kama tuko pamoja semeni amen. Biblia yavuze ngo Yesu ngo aragenda ngo arahanyura. Biblia imesema Yesu akatembea akapita hapo. Arakaririmbo kusarire kuvejo. Kani limemo kakavuga ngo uzamubona umwami wacu Yesu agarutse. Hari umuntu uzako karirimba? Na mtu anajua nyimbo hiyo? Imana shimwe cyane. Amen. Nukuvuga ngo arahanyura. Nikusema akapitia hapo. Yesu yakazabaza makuru yari umuntu nguko kwanje. Yesu alikuwa anauliza habari, alikuwa mtu kama mimi. Hara makuru nabajije uyu mugabo twicaranye. Kuna habari nimeuliza pastor tukikaa pamoja naye. Yesu naye akazagera hanta kabaza. Yesu naye alikuwa anafika mahali anauliza. Ariko ngwageza honti yabashije. Lakini alipofika hapo hajauliza. Wamurebze gusa ngo yamenya kwa gizigihe. Lakini alipomwangalia tu akajua na miaka mingi hapo na ni mgonjwa. Nilisoma ugonjwa wa mume huo. Umuryango wararwaje nkuko twese tuzaturwaza. Familia imegonjeshwa kama vile nasi tunagonjeshwa. Nina nase bararwaza baruheba. Baba na mama wakagonjesha hata wakamtupilia. Ngo baraheba. Wakatupilia. Umuryango imiryango irarwaza iratera bateseme. Murama mureke umwana. Yokabaye bimeze kuriya ni mujeyo. Familia ikajaribu lakini haikuwezekana. Bararwaza ngo barachoka. Wakagonjesha lakini wakachoka. Ishuti ni miryango igitabara imbabare ngo baraja barasura batese wageze hano ryari yewe. Marafiki wakamtembelea hata na shirika zikamtembelea. Batu yuno mwaka wa 2023. Wakamuuliza unakaa hapa miaka ngapi? Akawaambia
33 wakakuta na saba hata nao wakatupilia akabaki yeye ni mtu wa kuangaliwa na wale wa ndugu zake wagonjwa akiacha chapati naye anampa imani shimwe chana amen benda bongabo yesu azababona hao watu yesu huwa anawaona hao abantu bakuya maso batukureba kama watu hawakuangalii tena yesu ngwaza kubona yesu huwa anakuona tusamudirimani tumpe bwana utukufu hallelujah hallelujah ngwaramubwira ngo yewe akamuuliza je yarazimuye guri amurwa yimundu yarwaye gihazazimura batese nikushaka mtuka kigonja huwa anakosa ya kusema akamuuliza unataka nini waramubwira ukuyavuga ngo yego ndashaka ukira byari biranga akisema yese nataka kupona ingekwisha ariko aravuga ngo atusingira umuntu narago lakini akasema mimi sina mtu nime amazi yagize gutya zagira ndashamunda kantanga maji kipinduka mimi nikijaribu watu wananitangulia kibazo kivuga ngo se kubera iki atakaza apfa kwitamo nukuvuga ngo ari amazi nikusema maji hayo iyo wajagamo wakabiri warafaka ukiingia wa pili ulikuwa unafariki kulikuwa kunaingia mtu mmoja tu iyo wahushaguka nyereru kagwamo warafaka ukijaribu tu kutereza ukiingia wa pili unakufa malaika ndiyazaga buri munsi malaika hakukuwa nakuja kila siku arabaka zabaza na barwayi baba bahungu akaza bikoreye igipoyo cy'umuntu unyunyutse wabo kuna wale watu walikuwa wanaleta wagonja wao wanawaacha hapo bagarara ku saa 8 yagera malaika gahanuka saa 8 ikifika malaika anashuka kama baba mutiburiramo kama mutahanani mugoro bari wanamutupilia ndani na wanarudi naye anapona wao ndi nicho chatu myavuga ati mjeweza ngira woni kuru ligenda kwagerera ngasanga umuntu yavuyemo yarake huyo yeye vile atajivuruta kufika nakuta watu wameingia iyo kisha kuba ntangaruka kigira ngugwemo wakabirupa ingekuwa haina madhara ya kuingia wa pili na unakufa yabarahiye bogiye birigwamo bose bakirizamwa maguru bati natibuka ndama niyo he watu wangeweka miguu ili akishuka tu na yeye aingie akuchara akagiye washagamo malaika tamanutse ngo amazi yihindurize lakini ilikuwa ni janga ukiingia bila malaika kufika cyangwa bagahushanyo kwa kabara uri amusaza asomye jambo ryiza bacu nzee amesoma neno nzuri ndamwe mugisha ryo muri zaburi ngo waranaraje nisemayo wewe umenichukuma nduzi wana mugera nkando mwikanze mugenzi wawe akakwaraza akagusiga kiki najua mkisituka kuna vile ndugu yake anakusukuma na anakukimbia nasema wamsike yeye lakini mimi ni nyoko yamufataga baratege bakazabiri kwa bagosi kidende biblia yigi faransa naisomye iravuga ngo ni piscine hando twese twageza mu kizungu nta muntu utazi piscine mnajua sisi tumefika huku mjini kuna wale watu wanajua hiyo ya kuogelea ni watu walitengeneza wakatengeneza vizuri nyoko akagufata gutya mama anakushika hivi kandi kubya nta muntu nta muntu ukunda umwana kanyina hakuna mtu anayependa mtoto kama mama niingi watu narababwiye ndi mugende taho duhuriye nabana habe na hantu niliwaambia sisi wa baba hatukutani na watoto abanyina ni pamu ya Mungu watoto ni wa mama ibyo ndabibahamirije ni mushake mu bimene hayo nawaambia ni namnyajue umwana na se kwa sababu mtoto na baba ni nkuku kwisinjwa ni kama mbingu na dunia sije mu maraso bidavyo mu maraso ngo nisingie kwa damu eti damu yake na ya baba fitabana babiri kandi ngire mbabazi kuruta bagabo bose nina watoto wawili na mimi huwa nakuwa na huruma ariko sinza ndwamufata iminoti bineza mufata ngaza mpanye na takira umwana wawe lakini huwa namshika dakika mbili na mpelekea kwa nini mtoto akigonjwa wewe huwezi lala nacho nyina karara rwana na utekereza umwana kuva mu myaka 2 kuvuga ngo abo mugabo nkanje mama huwa nalala akiangalia mtoto lakini wewe unalala kugura imyenda se ko muragira ngo bangi nabo ntiboyigura ngo nzamugurira imyenda ngo nzamukora byose ati mimi huwa namdulia si hivyo ta muntu kunda umwana kanyina hakuna mtu ambaye anampenda mtoto kama mama nicho gituma na bibilia zivuga ngo umubyeyi ngo yokwibagirwa umwana iyo bavuze ababyeyi ni bariya naho twe wo mwibagirwa ukagenda nubundi tuzatubira iyo maana bibilia inasema mzazi anaweza sahau mtoto mzazi ni nyoko zambaba zinyoko akazigira akavuga ati mwana kinononi mbona amazi abaye ajite ndarekura ndakunda lakini mama anakushika hivi akiona malaika anashuka kuachilia boni mbabazi nishakaza kule kulira magata haikore ya maboko alikuwa anakuachilia hivyo malaika alipokuja na narudi akibeba mikono imani shimwe chana amen imani shimwe chana amen imani shimwe chana amen imani shimwe chana amen ariko yesu we
nzira zose kero izoni ntege nke nari mvuze nubwo arizonandi lakini hiyo ni udhaifu wa kisima Yesu alipofika tu ugiza mahiri kugahushuka bangu hanuzi miaka 38 mwana lakini kwa nini mtu aliishi miaka 38 Yesu ko mwanemere kumva Yesu neza kwa fite imbaraga kuresha mesikia vile Yesu ana nguvu kuliko kisima mbere yiki kidendezi cha Bethsaida udhaifu wa kwanza katika kisima cha Bethsaida kilikuwa mahali pamoja tu Chala hantu hamne gusa. Chala gagusi Yerusalemu bukufibire mbote. Ilikuwa tu mahali pamoja katika Yerusalemu kando na lango la kondo. Ubu KCB ntibi Rwanda mwabaga bumi. KCB siko mahali kote. Jiba hano. Siko Rwanda na hapa. Habenu gona Kongo na izi shagusubiri ngimari koyo viva yo simbizi. Ata huko kwetu ni lazima ikue. Iki kidende zindibari, ndibari geze wa girisha mnirigia chongo. Ngo bajane ngo muminembwe cyangwa iriye firurenge kimwe ngo kigirishame kisima hiyo haikukuwa na dhehebu ingine hawaiweke mahali kwa Yerusalemu nayo si Yerusalemu yose ngo bugufi bwirembo ry'intara ilikuwa mahali pamoja tu Yerusalemu na tena ni pembe kando ya lango la kondoo iyi ni intege nke ikomeye ya berituma mwese mwumva ko cyari kinyantege nke hii ni udhaifu wa kwanza ya kusikia vile ilikuwa mahali pamoja tu habe nubwo worwari hano ukamugara Ata ugonjekee hapa. Ngwitikee hani Yerusalemu, uko mragira woni buri muntu wayibona mwana. Unajua fare ya hapa na Yerusalemu kuna mtu atapata. Ese ntabo turi mu bari mu gwa transfer ko chakwivuriza mu Buhinde, bari mu kuyibona bose. Si kuna wale wanapewa transfer ya kwenda kujitibu India lakini wote hawapati. Wagiriraga kibazo kukabara ukagwayo. Uliko unapatwa na shida huko ushago unakufia huko. Kibera gusiria Yerusalemu bugufi bwirembo. Kwa sababu ilikuwa inaishi huko tu Yerusalemu. Ariko Yesu lakini Yesu hallelujah amen bibiri sivuga mu byashwe ngo kuko ari we watambwe rimwe kugira ngo acungurire imana indi mini miryango byose kwa sababu yeye amejitoa ili yakomboe mataifa yote kabisa imbaraga ya mbere rushicho kidendezi nguvu ya kwanza ambayo inazidi birika hilo nuko we iwe abahose ni kwa sababu yeye ana mahali kote uyu mwene data yataanza matangazo rero kugira ngo arama programi hano na hano yo gusenga nibikina kuna programi ambayo wamewaambia ya kuomba uzoza muno nuzoja mutumba cha uzoza hano nuzoja mutumba cha kichara mtu ambaye ataenda kwake akae na hakuje huko najua Yesu anaishi hata kwetu huwa tunaenda huko masaini mnajua anaishi huko hata yuko huko kwetu huko hata Marekani yuko mahali kote kuna udongo ama mahali hakuna udongo ukizikibaza kamba zilizo zinakizagike ukiwa na shida na unamuita Yesu kibisaba sabinda watu bagiye haiombi yale watu wameendelea ngo hala ngo niwe wari mukumera gutya najua naenda hapo ndipo kuna Mungu kwa hali anosubizwa yeye huko naweza jibiwa Yesu mumufashe nkikidendeza Yesu wewe unamshika kama bilika hili mugore wanje arabza muminsi shishize mke wangu alijifungua siku zilizopita amara kubzara abzara kana kararira bende kujya mbabwire gute bakecero alipomaliza kuzaa mtoto akalia sana kararira ko kana kararira nyina rwambira tuyu mwana na mapepo akalia mtoto huyu akalia mama akaniambia mtoto huyu hii ni mapepo ndashaka kushaka basenga huyu haivo sasa nataka utafute waombezi namugira ndi wa mugore we imyaka 2 duye tugira ni hai bitatu ntuzu nizera nikamuuliza je mama mimi tunaishi na wewe miaka 2 ama 3 imyaka yeja 13 miaka 3 tunaishi pamoja na wewe uve hano ngende nje gidurai cyangwa nje kasarani ngonge gushaka umuntu zengera umwa ukundu arasubiza ngo se ngo gite umutazi umusengera akanijibu je kwa nini humuombe ni kikondaza msengera tukaza neni njoro ndagasengera nikongera kulira nikamwambia ulete nikitamwombea usiku akilia tena utaniambia imana nishimwe sana amen wa mugore nishurira umuntu itike nilipie mtu fea ngwazane Yesu ngoze kukiza umwana niba ari nayo alete Yesu ndio akuje kumponya mtoto ndikandi nyoko yarambwe ngo nawe wakazurira bishobora kuba raho biza biva tena ariko kubera kubigize birebire lakini vile umeyaweka refu ndamusengera nijoro kandi nitamwombea usiku na ataacha kulia jambo ryo kuvuga ngo muwawe Yesu kurya bamo ninataka kusema kwako nyumbani kwako Yesu yumo ngo ryo susa umvari tagenda uzuri mubwiru hayo nacumba uzuvuga ngo kuturi kumwe araha kungo hata ukisonga mwambie ako hapo mwambie kidende si Bethsaida ngo tuje Yerusalemu yeye si kama birika ya Bethsaida ili tuende Yerusalemu Yerusalemu hatujafika na wamoja tutakufa bado hatujafika ari
Lakini Mungu asifie ambaye amemtupa Yesu. Vile ambavyo huwezi acha simu yako, hivyo ndivyo tunambeba Yesu. Mahali unasemea tu huwa nasikia. Mpokea neno hilo kwamba Yesu haishi mahali pamoja, anaishi mahali kote. Ujiachilie jinsi kwamba una Yesu mahali pote. Shida utapatana nayo, jua una Yesu. Kuna ndugu amenisaidia, kuna neno amesema wale walikuwa wanaimba hapa. Sijui walikuwa na budu, akasema. Akauliza, je, ni nini mnajua Yesu amefanya? Amen. Murakizi. Mnajua ile kile Yesu amefanya? Nicho kintu cha nyuma. Hiyo ndiyo kitu cha mwisho Yesu amefanya. Umuntu atokora. Mtu hawezi kufanya. Mugabo mwiriya yarikanze n'umwana bari mu kiraro mugabo iriya iriye. Mmoja alishituka alikuwa kwa malisho ya ngombe huko kwetu. Bari ruko msalira ngo asige umwana ariruka umwana yo muhungu. Wakakimbia akaacha mtoto. Ngo akazamubaza kandi uri imbere ngo akamaza ngo ngesha. Ngo wambona ngo ariko ndacya ariko niruka. Akauliza mtoto, na mtoto alikuwa nyuma yake, akamuliza, je, mtoto unaona bado nakimbia kweli? Kubera kudatekereza umwana n'agaciro k'umwana ubwo burarenga buramuha. Alikuwa na oga mwingi, hakukuwa nafikiria mtoto te. Sasa bavuga ngo umwana wiwe umwana bagiye kumwiciwa ko yo ruhavuga ngo nimureke umwana waje monice. Je, mtoto mtu huyo wakitaka kumuua mtoto atamsimamia kweli? Nimbicho tutokorera abana bacu Yesu yarakidukore. Kama vile hatuwezi tumikia watoto wetu, lakini Yesu ametufanyia kile. Ukifunuliwa mahali Yesu amekuta kanisa, tulikuwa mahali pabaya. Vile tuna amani kidogo, ni damu ya Yesu. Hallelujah. Amen. Umunsi ngo baje kubamba Petero. Siku ambao walienda kumtundika Petero. Yakurikiye Yesu akurikira. Yabwiye Yesu aramubwira ngo ndakurahije. Sorry, siku walienda kumtundika Yesu, Petero alimfuata. Baba Toromayo na bandabazi bose na abanyabwoba nibakangaza ibyo watubwira ngo. Hawa wote wakikuacha, lakini mimi sitakuacha. Bazahunga bose bagusiki. Watakimbia, watakuacha. Atariko nubona subiye nyuma ndi Petero zavuga. Lakini ukiona mimi Petero nikirudi nyuma, useme mimi si mtu. Yesu ngo aramubwira ngo Petero wege. Yesu akamwambia Petero. Bado jogo haijawika mara tatu utanikana mara tatu na jogo haijawika. Petero yajanye na Yesu imyaka yose bajanye atazamwizera. Petero alitembea na Yesu lakini hakukuwa na mwamini. Imyaka yose yajanye na Yesu kugeza gye no mucumba cyo hejo. Petero yagiraga imbugita ntiyigeza. Siku alitembea na Yesu, Petero yeye hakukuwa naamini, alikuwa na kisu yake. Akazabajana na Yesu akaba tuyu mugabo uyu nguyu. Alikuwa anatembea na Yesu akasema huyu mwanaume huyu. Atesho bizankora huyu. Jana na kesho anaweza niguza. Usimwe ngwabwira abandi batesemwe ukutura abantu babagabi 12 twasiza abagore twasiza abana twasiza amasambu twasiza utuzi none mureke nimugoroba tumubaze. Akawaswali wenzake, kawauliza, sisi ni wadhe, tumeacha watoto, tumeacha mali, tukamfuata, jioni tumuulize ni kazaduhemba mutekereze gusiga abagore na abana ni nini atatulipa, tumeacha watoto na wa mama. Atukukubaye kwezi kwa kabiri, hii ni mwezi ya pili tukimfuata. Abandi bara abagabo bimfura bitonda bati Petero, wengine walikuwa ni wanyenyekevu. Petero nyabo nagendaga ho wakamwambia Petero nyenyekee, naranyameza biri twamba tumwataka miezi mbili tumuvamie. Nimugoroba ngo bapfuye kwicara gusa Petero ngo imwanga ngo yamashije kuboko hejuru. Jioni walipokaa, Petero akaweka mkono wake juu, ngo fiti kibazo mwigisha, akasema mimi nina shida mubiri. Bande bati Petero agiye kubaza ngo arambaza ngo setwe twasize byose tukagu. Akamuuliza, je, sisi tumeacha yote tukakufuata, utatulipa nini? Mukaza muri soma mukarira niri nya hiyo ilikuwa ni neno ya udhaifu. Alikuwa ni neno la kutokuwa mwini Yesu. Na siku hiyo alikuwa na kisu yake hapo. Siku moja aliwaambia, muda umetimia. Siku aliwaambia batese sinababwiye ngo uyu mugabo bizogeraho biducanga batu umugabo ukizimpumyi mume huyu anaponya vipofu agahagurutsa birema anasimamisha birema agatubura imigati nkuko kubusa ana tupea mikate tunakula batari kumugabo utagira ibiro nahantu nahambwe nkabandi lakini huyu hana ofisi hata batu yazadukora
akawaambia huyu atatumaliza. Anaweka kisu yake hapa, anapanda na Yesu kuomba. Kandi umunsi bafata Yesu yamya ikuramo ntigeza. Na siku walimkamata Yesu, yeye alitoa kisu yake akakata lisikio la mtu. Askari moja akamkata lisikio. Yesu ngo aramubwira ngo Petero we. Yesu akamwambia Petero. Kumbe. Hini hivyo. Bati yombo kitanyamu na wishubije mu rwoba. Akamwambia kisu hiyo irudisha mahali pake. Ijambo nashatse kuvuga si ryo ngiye. Neno ambalo nataka kusema si hilo. Ariko nyuma yo kurekonesa Yesu amaze gufa no kuzuka. Lakini nyuma Yesu alipokufa na kufufuka. Ijambo yabwiye Yesu ngo sino gusiga nubwo bamatayo ndabazi na babatoromaya banabanyabwo batari. Neno ambalo nataka kusema ni lile alimwambia siwezi kuacha. Hata mitume wengine wakuacha. Bafufata Yesu ndiye alikuwa kurikirikira Yesu ngo ni bintu by'umwuka. Lakini hakukuwa anamfuata Yesu kiroho. Nababwiye Yesu yababwiye ngo muzagororerwa ijana ku ijana. Lakini Yesu alimwambia mtalipwa 100. Nibyo ariko akurike batese kubara mushanye. Kwa 100. Uyu watubwiye ngo azaduha inani batese kuba mushanye hehe. Huyu abaye alituambia atatulipa wanambeba wapi? Akakurikira kicho kirari gusa. Alikuwa anafuata hivyo tu. Muvuzo bazaba mugaya Petero bazamugaya iryo jambo yari yarahiriye Yesu ko yagiye uruhunge rwa Yesu. Neno ambayo wanamgaili Petero ni vile alikuwa anaenda akimwangalia Yesu wakifika Risambo agaseruka mwiki na yeye anafika mwiki barenga mumuji wakifika town agaseruka Risambo anafika Risambo wakifika huko Rongai akabona guseruka na yeye anafika. Ijambo nashatse kuvuga. Neno ambalo nataka kusema. Ijambo rya nyuma Yesu amaze kumena maraso. Yesu alipomwaga damu neno la nyuma. No kufa no kuzuka. Na kufa pamoja na kufufuka. Umunsi ngo wo kumubamba bamuzaniye musalaba baramubwira ngo tugiye kukubamba birarangiye. Walimletea msalaba wakamwambia tunataka kukutundika yamekwisha. Hallelujah. Amen. Ngo arababwira ngo nimureke mvuge ijambo rimwe. Akawaambia acha niseme neno moja. Barababwira ngo uyu musalaba ngo nawifuje kenshi. Akawaambia msalaba huyu nimeutamani sana. Ariko ngo ndabasaba ngo ndimumbambe kuko mwabamsumye. Lakini ninawaambia msinitundike kama vile mmetundika mfalme wangu. Urukundo Yesu yadukunza ubu ntawo kundundi kugezaho amufie. Upendo Yesu ametupenda, hakuna mtu anaweza penda mwingine ili amfie. Wakoze cho ndani cha tokora. Yule atafanya hicho hana kingine kinaweza kumshinda. Integenke yakabiri kidendezi chibete side. Ingine uzaifu wa birika ya Bethsaida. Yesu ashimwe. Amen. Ko murumva? Chaki za gindwara gusa. Magonjwa tu. Ilikuwa inaponya ni magonjwa peke yake. Nimwumve mwumve benitoke. Ese ukubiba kuvamvutse ngangana gutya sindarwara. Uko ari cyo cyari kwakimana. Siku mimi nizaliwe sijagondeka. Aba bene data barahari mwobona bahungu batararuha bakona. Kuna vijana wengi hapa hawajagonzeka. Uko mwovu. Nasema imewasaidia nini hii? Kiwo buzumwa ndo lakini hawajasema birika imewaponya. Hiyo yari integenke na ikomeye. Hiyo tena ilikuwa ni udhaifu kubwa. Kuko bibazo bituliza ni bibazo dufite. Kwa sababu shida tunazo na ambazo zinatuliza. Indwara zifita mapurusa makeye. Ugonjwa iko na percent kidogo. Muzi bimwe bituruhije birino bitarafusha abandi bantu. Mnajua kuna mengi yanatusumbua huko hasumbui wengine. Ntacho cho gufashije. Hainge kusaidia. Ndimwo Kenya ngo kizobafasha. Angekuwa maskini ili kibirika hiyo iwasaidie. Ndimwogiza abana bibirara ngo kizobafashe. Hamgekuwa na watoto wa bandia ili iwasaidie. Ndimwogize abantu bagitongo kigiricho kizokora. Haingewasaidia kwa wapagani ambao mnaweza kuwa nao kwa familia. Ndimwogiza basinzi ngo kizaba. Hamgekuwa na walevi ili iwaponye. Ndimwogiza basambanye ngo kizoba hindi. Hamgekuwa na washerati ili iwabadilishe. Ariko imbaraga ya kabiri ya Yesu. Lakini nguvu ya pili ya Yesu ni ukiwaza kiza mwiki. Kwa sababu yeye anaponya kila kitu. Imani shimwe chana. Amen. Nimba warabuze kuzaa. Kama umekosa uzao, egera Yesu. Mkimbilie Yesu. Nimba ufite umurwayi. Kama una mgonjwa, egera Yesu. Mkaribie Yesu. Nimba ushaka gukora ubukwe. Kama unataka kufanya harusi. Nta kintu chokoze kubukwe, nta kintu cha contribute wagapi. Hakuna kitu ambacho ingesaidia kwa harusi. Yesu. Lakini Yesu. Kama unavuka hizo vitu tukobigereranya. Nasikia kitu hiyo tunaweza ifananisha. Kibazo chose ugira Yesu azagisubiza chose. Shida yoyote unaweza kuwa nayo Yesu huwa na jibu. Na kimwe cho munanira habe na kimwe. Hakuna kitu kinaweza mshinda hata kimoja. Imani shimwe cha. Amen. Indwara ibibazo harabakoze ubushakashatsi ibibazo byose tugira ni 390. Kuna wale wamefanya utafiti wakasema shida tunazo ni 139. Ni 390. 300
na tisini na tisa. Yes, ni hivyo. Magana tatu na mirongo chenda. Mia tatu tisini. Na garukira hotisini. Tisini, yes, sorry. Yes, sorry. Magana tatu na mirongo chenda vivazo vizose dufini. Mia tatu na tisini, hiyo ndiyo sida tunazo. Uo mwandisi alafu ngo kandu kwa ni magana tatu na mirongo chenda. Mwandisi akasema vile ilivyo. Ngo vizose vizaha niwe. Yote yamepelekwa ndani ya mwili wa Yesu. Huko bamukubise inkoni yitwa bakora. Kwa sababu wamempiga fimbo inaitwa bakora. Hiyo inkoni igira mahembe 10. Fimbo hiyo ina mapembe 10. Kandi bayimukubise inchuro 39. Na wamempiga mara 39. Bayimukubita rimwe gutya ya mahembe 10 akinjira mu mwili. Wakipiga mara moja tu pembe hizo 10 zinaingia kwa mwili. Amategeko yawe Yuda avugaga ku muntu utakirurano rwo igihanacho gufa kubitwa inkoni 39. Mtu ambaye hajazibiwa kufa alikuwa anapigwa fimbo 39. Ufashe rero 39 ukabikuba ni 10 bitanga 390. 39 kuweka ku times 10 inakufanyia hiyo 390. Aravuga ngo barikwa mukubita ihembe rya mbere uruguma rwa mbere ngo rukavuga ngo kibazo cy'indwara ndagikemuye. Walikuwa anampiga fimbo ya kwanza anasema mgonjwa anapona. Kivuye burundu. Inatoka kabisa. Mgonjwa inarwara kanda kila mzo mukiza. Mgonjwa akigonjwa anani ambiye mimi nitamponya. Ukene. Ma maskini. Akabazo kosugira. Shida yote unayo imewekwa ndani ya mwili wa Yesu. Ndiyo maana yeye ana uwezo wa kuponya kila shida unayo. Na kuambia ndugu yangu shida unayo yote mwambie Yesu. Yeye ana uwezo. Kandi aragisubiza. Tena ataponya. Je, hilo mmelisikia wakongwe? Hakuna shida lolote Yesu hawezi kujibu. Na wapia yote anajibu. Iryo jambo naryo ni muryakire. Neno hilo mpokee. Ijambo rya gatatu ry'intege nke kidendeze kibete side. Neno la tatu la uzaifu wa birika la Bethsaida. Imana shimwe cyane. Amen. Yari saa imwe gusa. Ilikuwa ni saa moja tu. Esiryo jambo naryo mvisha mugabo. Yes. Yari saa imwe gusa. Ilikuwa ni lisali moja tu. Ni mumbaza ngo siyo saa imwe yose. Yari saa imwe ya buri munsi. Yari saa imwe ishobora kumara umwaka itaraboneka. Ilikuwa ni saa moja ingemaliza mwaka na haijapatikana saa hiyo. Tuwe nka bagaruka. Nicuye dufata barwayi bonyine bari kasarani. Ese uwo duhi saa imwe bozogerwaho ryari mwabakeje? Je, wakitupa saa moja na wagonjwa wote wako kasarani tungefikiwa lini? Muzogera Kenyatta murebe abarwayi bahari. Fikeni Kenyatta utaona wagonjwa ambao walipo. Saa imwe itazwe umunsi zazi. Na ujue ni saa moja na ujui itakuja siku gani. Niko Beneda. Uko mnuva ko indwara zo ikibazo choke mkati indwara. Je, mnajihisi ugonjwa inaweza tatulika? Habe nuo duha masaa habiji. Hata utupe masali mawili. Habe nuko boyagira tatu. Hata waiweke tatu. Nukura barua ibaba ibenshi cha. Najua wagonjwa ni wengi haiwezi wapweza. Hiyo ganayo ni yindi ntegenke yacho. Na hiyo ni uzaifu mwingine wa birika hiyo. Alikose Yesu. Lakini Yesu, baraga ya Yesu noneho ya gatatu. Nguvu ya Yesu ya tatu. Nukwiwa zakora 24 hours. Najua yeye huwa anafanya 24 hours. Nukwa zakora kuva mu kwambere kugeza mu kwa 10. Yeye anatenda kuanzia Januari mpaka Disemba. Nukwa zakora kugihembwa ho gihikindi. Anafanya kwa tamu yoyote. Vile tu yeye anafanya. Sakenda zani njoro ntuka giru ruhu argo kumugira. Abaha yako. Satisa za usiku siwe na shaka ya kumuambia. Yeye anafanya. Ni umva. Kuri ta satani. Ta satani bino abantu bakunze kuvuga ngo satani. Ngo haba ngo kasa kenda ngo satani. Ngo satani. Ngo satani. Ta satani. Ta satani. Ta satani. Ta satani bino. Hakuna shetani anaweza kushambuliwa. Abazo soma bibili chicharo cha satani kibili ya kiwa mkirele. Nubu ndarage. Shetani anaishi mawinguni. Bali anaba daimoni. Hawa ni mademoni zihuwa wanafika. Ndi ingabo ziwe nizo azatu teza. Ngasa kumikani. Kani mzo rebi bazo mzinshi mikunza kuweza asa kena saa zani. Shida zingi huwa napatana na yo satisa za usiku. Aka namuri ya mieni roo hafa ugera saa kena muri ukamuga fata mtasa. Katoto mkifika satisa joto inapanda. Kwamela gina kuchogese uorgu ashe wa marangu kasha kukidendezi. Kama masani kama hayo ya saa 9 za usiku ungeenda kwa birika. Ariko kazaga kazaki igorora mugakeka ukagutunona kakana ni mutakarwa. Ukahafa tukavuga ngo mwizi na gayo. Yesa baba. Lakini mtoto akigonja usiku kiguza anaponya. Siri plus agakira.
Yesu anamponya hapa. Sikura ngu saa hayo suzo shaka kumbira Yesu ntuka vya ngono nubara sinzirie. Ni kusema kila saa unataka kumuambia Yesu. Usifikiri ya melala. Ngono narahuze. Ama akobize. Bene data isaa ya reo suzo mfabita geni. Wandugu wapendwa saa yote utasikia haiendeki. Na habla zakori saa himu. Yeye hafanyi saa moja tu. Zakori bihe. Huwa anafanya kila siku. Tangu ulimwengu uumbwe mpaka ulimwengu ishe. Yesu arakora. Yesu anatenda. Yesu arakora. Nukuri arakora. Nugutara subizwa. Wentibi mukuraho Yesu arakora. Samurimani. Amen. Hallelujah. Amen. Arakora gusa wabari mu kazi. Yeye anatenda, yeye ako kazini anafanya. Ni witura, ntagiuza witura gusukumva wovu ukavuga ngo Yesu ni umwana. Hata kuna vile huwa naishiwa na usingizi unasema cha niseme tu Yesu ni mfalme. Changu kavuga ngo Yesu ndagushimi. Ama unasema Yesu nakushukuru. Mu byukuri kenshi ziyo nituye, nituye nkicura bene Imana imbaye mahiri. Siku nyingi mimi nikiishiwa na usingizi. Oya hapana bitashize. Sikusema usingizi imeisha. Bene kukwitura zavuga ngo Yesu. Hivi tu nikiamka. Ngushimi. Huwa nasema Yesu ushukuriwe. Bibili zivuga ngo hashimwe data ngo aduhirie imigisha yose. Ni Biblia nasema ashukuriwe Yesu. Yose muri Kristo Yesu. Ambaye ameweka baraka zote ndani ya Kristo Yesu. Ndano mwe yasise bene data. Hakuna baraka hata moja ameacha. Uzaza umfukeneye icukubona uza wicura ninjoro bwese ukarakoruvuga undashaka iki. Hata ukihitaji kitu sisimka usiku useme Yesu nahitaji kitu hiki. Kuko we ahora ari masobri gihe. Kwa sababu yeye huwa na kesa kila wakati. Intege nke yakane kidende zichibete side. Uzaifu wa nne wa birika la Bethsaida. Mpaka ubufite umuntu. Mpaka uwe na mtu ama msaidizi. Ndio jambo mraryumvise me. Kuko habaga abanyunyutse impumye mworo amubwira ngo nijara kuri stage. Kulikuwa ni vilema hata kulikuwa na viziwi. Uwogira unyunyutse abanyunyutse ni babandi muzamona bagenda kutugari. Vilema ni wale ambao wanatembelewa kwa ma beskeli za wabilema. Lakini wote ni lazima wawe na mtu. Imani tubabarije. Amen. Ni mwumvi yontegenke nayo. Hiyo ingine ni uzaifu. Kuona rwari nyuma hicho kidendezo. Ni kusema ungegonjeka nyuma ya birika hiyo na unakufa. Ngorwari ya chuka hagu. Ungegonjeka juu ya kisima hicho na unakufa. Nicho nuri. Ndiyo maana mtu huyo alisema njewe nta mtu mfite. Hata baba fite bari mukuza kera ukaba. Lakini wale ambao wana mtu huwa inafika wanampeleka. Hiyo ni integenke nayo naringize ngo mbabwire ngo mmenye ko nacho cyayigiraga. Ni kusema ni hiyo ni udhaifu mwingine. Kitu chochote utekeleza guhangama so ni kinyantegenke. Kingine kitu chochote utakazia macho ni kidhaifu. Mwenye mbaraga mwe ni Yesu. Lakini mwenye nguvu ni mmoja ni Yesu. Imbaraga ye ya kane rero. Nguvu ya nne ya Yesu sasa. Ntaza kubwira ngo mupaka nguzane ngo na pasteli. Yeye hakuambie kuja na mchungaji wako. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bibili zivuga ngo wa mwenda wakingirizaga ahera hahera ngo maze gutabukamo kabiri. Bibili inasema nguo hiyo ilikuwa patakatifu ilipopasuka mara pili. Hakuna mtu tena. Ta mtu kandi. Ubundi na batamzi. Muziko batamzi bara abanyabyaha bakecho. Najua wakuhani nao walikuwa ni wenye dhambi. Wakazawiri kugafati numu kaizanu kama ati muzogenda kama unakimbia. Unakimbia kwa njiwa, unakimbia kwa njiwa, unampelekea, unamwambia nende niende. Yasha gagutambi bitamba aliko afite nibze. Agiye kwitambira ibyaha. Alikuwa naendea zako na yeye anakona dhambi zake. Aliko Yesu. Lakini Yesu. Mani shimwe cyane. Amen. Yaravuze ngo mwese wewe gusisa huza umfuzu za winji. Kasema nyote ingekuwa tu kijihisi kuingia ingia. Lili ya jambo tuwa somnye rivuga ngohari bugufi ngogire mborgi ndama mzasi guraga Yesu. Neno hilo tulisema ilikuwa ni karibu na lango la kondoo. Ilikuwa inamaanisha Yesu. Nizabi fuga ngomuriwe ngo tuzinjira mokani ngo tukuita katula harimurguri. Kwa sababu inasema kwake tutaingia na tujiatilie. Kufuga ngondamu ntunumu kue kuguru kilimbere ima na timu kazamu isi. Ni kusema hakuna mtu ambaye atakuendea kwa Mungu. Wewe peke ya kujiende. Nitasema maneno mawili hapa. Kuna vile mtu huwa anakushinda karama. Iya kurushije impano rero. Akikushinda karama sasa. Harubwo umwegera ukamubwira kintu cyaga singira impano ariko ibi birasa n'ibinjanze. Kuna vile unamkaribia mimi sina karama lakini hii imenichanganya.
Wakongwe huwa wanasema vile mke wako. Uko wenyewe ufite uburenganzira bwo kwinjira. Kwa sababu wewe mwenyewe uko na ruhusa ya kuingia. Kandi aza kumva uko uri. Na tena huwa anakusikia vile ulivyo. Yesu kwiryo naryo na risobanuye ryumvikanye mwa bakeshuru. Na hiyo nimeifafanua vizuri mmesikia. Mwaryumvise. Imani bahumukisha. Mungu awabariki. Tuki tutekuja kwa Yesu. Ngwese no hurukaye ngo ntajanye na bayumbe. Usizarau kwenda kwa Yesu usiseme lazima niende na waombezi. Abayumbe abayumbe bo kugira utemwa komza mu barenganye. Waombezi wa kufanya nini? Oya. La. Kwa Yesu bizo ntibiba. Kwa Yesu hayo hayamo. Ukumezo za wamugenda uvogere mu gitondo. Vile ulivyo nenda asubuhi mpaka jioni. Tutekereze ngo hariwo witwa. Usifikirie kubeba mtu mwingine. Ikidendezi cho chasabaga kunda gufata kuko. Lakini birika hiyo ilikuwa naomba mtu akusaidie akuweke ndani. Icho nacho mchumve chari chaka ni chaga tano. Neno la tano ya udhaifu wa birika hiyo. Ari naryo rya nyuma. Na hiyo ndiyo ya mwisho. Paka ubu wa mbere, il faut être le premier. Mpaka wewe uwe wa kwanza. Mwumvi condition cha giraka. Hiyo ilikuwa ni condition ilikuwa nayo. Paka uwe wa mbere. Mpaka wewe tu uwe wa kwanza. Kwese tuvuze ngo ya sahimwe ngo turwane komera bona abantu ko batari baramaranye mwaka gese sote tukisema hiyo lisali moja tugombanie kuwa wa kwanza simnajua watu wange finyana hapa imani tubabarire amen ntacho cyari kutumarira iki kidendeze hainge tusaidia kitu paka ubu wa mbere mpaka uwe wa kwanza iyo kija kuba mwiki hogera kira cyane abanyamwiki wenda kuko bazindukaga kingekuwa kiko mwiki watu wa mwiki ndio wamepona sababu wataamuka mapema igemvira rongai nkaza lakini siku ni vile nitatoka rongai nikuje uzosubizwa ryari ningejibiwa lini paka ubu wa mbere kukidendeze mpaka uwe wa kwanza kwa birika hiyo ariko Yesu ntaza saba ngo ubu wa mbere cyane lakini Yesu haombi wewe uwe wa kwanza ama wa pili iyo ni mbara ya gatano. Hiyo ni nguvu yake ya tano. Nuko nzamvugiri wanje rongai. Ni kwa sababu mimi huwa naongelea kwangu. Ngine yote ni madhaifu. Munyembarago mwe ni Yesu. Lakini mwenye nguvu ni mmoja ni Yesu. Ushobora kugusubiriza sumukeni. Yule ambaye anaweza kukujibu nyakati zako. Wewe wengine utagusuzuguru kumezi. Na hawezi kudharau vile ulivyo. Wewe data ni mkazami susuguri mbele imana kuko yaduhaya. Wandugu usijidharau mbele ya Mungu vile ulivyo. Arabantu bazabisebye imbere imana baro bakimana nguranze ngo umeze gutya ngo ndigito ngo sino basha guseruka imbere yawe ngo najua kuna wale wanajidharau mbele ya Mungu anasema mimi si fai nini na nini ili asimfuko yumuntu wizeye lakini hiyo si tamko ya mtu mwaminifu satani na hasa yulili shetani hapo ndio anazuria imani shimwe chana amen ibyo twibaza byose lakini yale yote tunayojiuliza ibyo dutekereza byose yale ambayo tunayofikiria yote Yesu abifite igisubizo. Yesu anajibu la. Kandi ni huru na tena ni uhuru. Ni huru, ni huru kwa Yesu. Kwa Yesu ni huru. Kujana, unajibeba mwenyewe ukavuga ibikugoye. Unasema yale yanayokusumbua. Atakwakira kanda kukugira. Atakupokea na atakutendea mema. Jambo jema nilituganze. Neno la Mungu litubariki. Amen. Amen. Amen.